At the same time, yajua yuko katika haki, hakutaka watu kufa kwa ajili yake na damu kumwaiwa kwa ajili yake. Akaambia watu, nendeni zenu, wacha niwe peke yangu. Akaota Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, utakuja peponi kufuturu na mimi. Wakaja Khawarij, wakaingia na Uthman asoma Qur'ani, wakampiga na upanga na kumuua. Damu yake ikamwagika katika Qur'ani aliyokuwa akisoma katika aya, fasayakfikahumullah, Mwenyezi Mungu atakutosheleza. Na hii mashaf iko mpaka sasa, mashaf Uthman ile ambayo ilipigwa na upanga na damu ikamwaika, yasemekana iko mpaka sasa katika nchi inayojulikana kama Tajikistan. It's still there, it's preserved. Ahibati fillah, tumefika mwaka 35. Sasa kuwawa kwa Uthman ikawa ni fitna na nishari kwa umma. Kwa nini? Kwa sababu Uthman ameuawa kwa dhulma. Lakini mushkila waliomuua si makafiri, waliomuua ni Waislamu wenzake. Sasa ikaleta balaa. Watu katika Madina wakamchagua Ali kuwa kiongozi, wakasema wewe kuwa khalifa. Baadhi ya watu wakasema, familia ya Uthman wakasema, la, hatukubali, hatukupatii bai'a uwe khalifa mpaka umlete ama uwalete wale ambao walikuwa ni responsible kumwaga damu ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Katika watu ambao walisema mimi sina shida wewe kwa kiongozi, lakini mwanzo wale waliowaua walete, kisha tutakubali, wacha tulipize kisasi. Katika watu ambao walikuwa na msimamo huo ni Muawiya ibn Abi Sufyan. Na Muawiya ibn Abi Sufyan ni kazini yake Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Kando na hayo, yeye alikuwa ni amepewa cheo, he was appointed. Uthman alipokuwa khalifa alimfanya yeye awe governor wa Sham. So Uthman, Muawiya akasema, nitakupatia bai'a, lakini mwanzo wale waliomuua Uthman walete, watie katika mikono yetu. Ali akasema, la, mwanzo nichagueni mimi kwa kiongozi, kisha nitawaleta, nitawatafuta. Sasa nyi hamuja nichagua, vipi nitakwenda kuwachukua watu? Mwanzo kubalini mimi ni kiongozi, I have authority. Sasa hapa ikatokezea tafaruk. And for the first time, Waislamu wakaganyika katika kundi mbili chini ya viongozi wawili. Sasa Uthman, Muawiya akawa yasimamia Sham, na Ali akawa yasimamia, akaenda mpaka Iraq na Hijaz, akiwa yeye ndio yasimamia al-Iraq. Ali radhiyallahu anhu, ilipofika mwaka 40 wa Hijra, mwezi mtukufu wa Ramadhani tarehe 21, akauawa. Wale ambao waliomuua Uthman, wakisema kwamba hao ni hawai hafai kwa kiongozi, waliokuwa na hizo fikra ya Makhawarij wakaja wakamua Abdurrahman, wakaja wakamua Ali radhiyallahu anhu. Na walipomuua, na baina hapo ilitokezea vita, afwan, mwaka 35 mpaka mwaka 40 ilitokezea vita baina masahaba, jeshi la Muawiya na jeshi la Ali, nani ambaye atakayekuwa ni mwenye kwa kiongozi. Hali kama hiyo ikaleta kila mmoja na mwenzake yuko sawa. Hata masahaba wenyewe ikawa moja, kundi moja wako na Muawiya na kundi lingine wako na Ali, mpaka masahaba wakauawa wenyewe kwa wenyewe, wakauana. Ikaleta fitna. Mwaka wa 40 akauliwa Uthman Ali radhiyallahu anhu. Aliyemua Ali ni Abdurrahman ibn Muljim. Huyo Abdurrahman ibn Muljim alikuwa katika Khawarij, akamua Ali radhiyallahu anhu. Alipomua akawa ni mwenye kufurahi akisema, mkono huu ndio nilitumia kumpiga nayo huyu kafiri Ali ibn Abi Talib. Hii mkono ningependa nikatwe, ili hii mkono itangulie janna kabla mimi sijafika janna, waliyadhu billah. Mtu kufikiria kuingia peponi kwa kumua Ali radhiyallahu anhu,
Ali alipokufa, alipouawa kwa dhulma, sasa watu wa Iraq wakasema tumchague nani kiongozi, wakasema tumchague mtoto wa Ali wa kwanza, nani huyo? Who's the first son? Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu. Al-Hasan akapewa bai'a. Al-Hasan akawa khalifa kwa miezi sita, lakini hakuweza kustahimilia kuona kwamba Waislamu wako chini ya viongozi wawili. Akataka kuwaleta watu pamoja. Mwaka 41, so alikufa 40 Uthman Ali radhiyallahu anhu, kisha Al-Hasan akawa kwa miezi sita akawa khalifa, tukaingia mwaka 41 Hijra, 41 Hijri. Ali radhiyallahu, Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu akasema hakuna shida. Mimi wacha nirudi nyuma. Wacha tuangalie maslaha ya jumla. Turudi, wacha Muawiya nimpatie bai'a, nikubali yeye kuwa kiongozi. Na hili ni jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiria na kuambia watu. Kivipi? Katika mji wa Madina, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yutoa khutba. Katika hali ya kutoa khutba, katika msikiti akaingia Al-Hasan. Na Al-Hasan ni mdogo, mtoto mdogo. Huyu Al-Hasan akawa ni mwenye kutambaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwingi wa rahma, ni yupenda watoto. Mtume sallallahu akashindwa kujizuia, akashuka kutoka mimbar, akambeba Al-Hasan na kumbusu na kumnusa na kumkumbatia. Kisha Mtume sallallahu akasema sadaqa Allah, innama amwalukum wa auladukum fitna, watoto na mali ni fitna. Kisha ikashuka wahi, akaambiwa juu ya huyu mtoto na imkumbatia atakuwa na cheo gani, and alikuwa ni mdogo bado. Mtume sallallahu akamwambia masahaba, inna ibni hadha sayyid, mtoto wangu huyu unamuona ni sayyid. وَسَيَجْمَعُ اللَّهُ بِهِ بَيْنَ الْفِئَتَيْنِ عَظِيمَيْنِ, na Mwenyezi Mungu atamtumia huyu mwanangu kuwaleta watu wawili, kundi mbili, kuwaleta pamoja ili wawe moja. Sasa maneno haya hayakufahamika mpaka ilipofika mwaka 41 wa Hijra, akaamua kuwakusanya kundi yake na kundi ya Muawiya kwa pamoja, wote wawe chini ya khilafa ya Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu. Nafikiri tumeelewana, sio? Mwaka huu, mwaka 41 Hijra, katika tarehe ya Kiislamu 41 Hijri, inajulikana kama Amul Jamaa, mwaka wa jamaa, yani imerudi watu, imerudi uongozi chini ya kiongozi mmoja. Tayib, huyu akaishi kwa muda. Baada hapo mwaka 49 Al-Hasan ibn Ali naye akafa. Katika mambo ambayo husemekana katika tarikh, Al-Hasan ibn Ali aliuawa kwa dhulma. Kivipi? Walitia sumu. Walitia sumu. Riwaya ziko nyingi, lakini ilivyokuja katika vitabu minha al-Isaba na Tarikh al-Islam na al-Bidaya wa al-Nihaya, al-Imam al-Kathir na pia kadhalika Hafiz ibn Abd al-Barr na kadhalika Ibn Kathir na kadhalika Imam al-Dhahabi, al-Hasan aliwawa, lakini aliwawa namna gani? Alitiliwa sumu katika chakula chake. Asema Al-Hafidh ibn Hajar ya kwamba Umair ibn Ishaq aliingia yeye pamoja na mwenzake kwa Al-Hasan ibn Ali, na wakamuona Al-Hasan ibn Ali hali yake nzito. Al-Hasan akasema qad suqitu as-sum miraran falam usqa mithla hadha, wamenitilia sumu mara kadhaa,
lakini hii ya sasa ulionitilia wamenipata, sijapewa kama hii. Faata al-Husayn ibn Ali, asema Umair ibn Ishaq tuko pale, ghafla akaingia al-Husayn ibn Ali. Al-Husayn ibn Ali akamuliza, man saqak, niambie ndugu yangu, nani amekutilia hii sumu? Faaba an yukhbirahu, akasema sikwambii, kwa sababu nikikwambia nitafungua mlango mwingine, mimi na yeye tutapambana mbele ya Mwenyezi Mungu. Ahibati fillah, katika tarehe yako maneno ya ukweli na ya uongo. Katika maneno ya uongo ni kwamba Muawiya ndio aliyemtilia sumu, na hii si sawa, kwa sababu Muawiya ni sahabi wa Mtume sallallahu. Muawiya yuko na daraja katika sheria, katika dini ya Kiislamu. Muawiya ni katika masahaba ambao Mwenyezi Mungu aliwachagua, alimchagua yeye na Mtume alimchagua yeye kuandika wahi ya Qur'an. Qur'an ikishuka, Mtume alikuwa hajui kuandika. Sasa alikuwa akimwita Muawiya, njoo andika aya hii. Yasemekana si yeye bali ni mtoto wake Yazid. Yasemekana si yeye lakini ni nani? Ni mke wake ndo alimtilia sumu, kwa sababu aliahidiwa atapewa pesa akimtilia sumu. Lakini yote hakuna any proof. Lakini hivyo ndo alivyokufa Al-Hasan mwaka 49 wa Hijra. Sasa ndo tunapofikia katika maudhui yetu Al-Husayn. Al-Husayn ilipofika mwaka wa 60 wa Hijra, na Muawiya ndo khalifa katika dunia nzima wa Uislamu, wako chini ya uongozi wa Muawiya kuanzia mwaka 40 amul jamaa 41 mpaka 60, takriban miaka 20 wote wako chini ya uongozi wa Muawiya. Ilipofika mwaka 60 wa Hijra, Muawiya naye ikafika siku zake radhiallahu anhu, akafa Muawiya. Lakini alipochagua kiongozi hakumchagua Al-Hasan, hakumchagua afwan Al-Husayn au mtu mwingine, alimchagua mtoto wake Yazid ibn Muawiya. Na huyu Yazid ibn Muawiya si sahabi. Huyu Yazid ibn Muawiya hana fadla kama walivyokuwa na wenzake. Sasa Waislamu kwa chini na zama hizo walikuwa wako masahabi wakubwa, miongoni mwao ni Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Al-Husayn ibn Ali, Jabir ibn Abdullah, Abdullah ibn Zubair, Anas ibn Malik, walikuwa wako bado masahaba ridwanullahi alayhim. Lakini Mwenyezi Mungu huchagua saa zingine, utaona kiongozi na kuna watu wema au wazuri kuliko yeye, lakini atachagulia yeye. Mtihani. Habari zilipofika Madina na Al-Husayn ibn Ali yuko Madina, gavana wa Madina mbio akaenda kwa Al-Husayn akamwambia, nipe bai'a. Bai'a nipatie pledge ya kwamba Al-Husayn, wewe umekubali kwamba Yazid kuwa khalifa kama vile ulivyomkubali babake Muawiya, wewe na ndugu yako Al-Hasan. Akamwambia, tukutane kesho mbele ya watu. Gavana akasema sawa. Usiku huo huo Al-Husayn alifunga virago yeye na familia yake nini, akamwambia, haya sisi hatubaki hapa, twendeni. Wakakimbia wakaenda Makka. Akaamua kukaa Makka. Na watu hawakufurahia Yazid kwa kiongozi, kwa sababu kuna watu bora kuliko yeye. Kukaa Makka akayopata barua kila siku. Ulama wa tarikh wanasema ikafika mpaka barua 60 kwa siku moja, kutoka watu wa Iraq wanamwandikia, wanamwambia, njoo sisi tutasimama na wewe, sisi tulikuwa pamoja na babako Ali, tulikuwa pamoja na ndugu yako Al-Hasan, japokuwa yeye ndo aligeuka baadaye akajisalimisha kwa Muawiya, na sisi tuko na wewe. Kwa siku wanapata barua 60 in a day kutoka watu wa Al-Iraq. Al-Husayn
akaseme mwacha nithibitishe hii. Muslim ibn Aqil, ambaye ni kazini yake al-Husayn, ni Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib. Na huyu ni al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Ali na Aqil ni mandugu, kwa hivyo hawa watakuwa ni cousins, abnao umum. Akamtuma kazini yake, akamwambia nenda Iraq kaangalie. Je, haya yanayosemekana ni jambo lipo ama hakuna? Alipofika Muslim ibn Aqil katika mji wa Kufa, akapokewa vizuri. Na alipopokewa, wakatoka watu 12,000 wanampatia pledge, wanasema tumekubali al-Husayn kwa kiongozi, tumekubali al-Husayn kwa khalifa wetu. Na governor wa Kufa yuona what's going on. Lakini kwa sababu ni al-Husayn, mjukuu wa mtume, hakutaka al-Husayn kupata madhara. So akajifanya kama haoni. Tunavyosema lugha mtaani, akajitia hamnazo. Akajifanya there is nothing. Yualenga. Lakini watu wa fitna wako kila mahali na kila zama. Wakatoka watu kutoka Iraq, wakafika mpaka Sham. Akamwambia Yazid, wewe walala hapa. Yule gavana wako tuliokuwa naye kule Kufa, yaona kwamba watu wanapotoa bia kumpatia Abdullah, kumpatia al-Husayn, wala hafanyi chochote, wala hakuletee ripoti. Weka hapa uzubai. Fitna. Yazid akamtuma kijana mmoja anayejulikana kama Abdullah ibn Ziyad. Na laiti hangemtuma. Abdullah ibn Ziyad ni askari. Ana umri wa miaka 28, only 28. Na wajua kuna watu wengine watafanya vitu anything ili wapande cheo. Watawasikiza viongozi, they'll do anything wapande cheo haraka haraka. Bali saa zingine watafanya ziada ili waweze kupandishwa cheo haraka haraka. Akapewa barua, akaambia ingia pale, thibitisha. Na ukifika pale, wewe ndio governor. Yule governor aliyeko pale atolewe kazi, aachishwe kazi. Abdullah ibn Ziyad akaingia Madina, akaingia mji wa Kufa, ili hali mutalathim alwajh, amejifunga. Na akajifunga namna watu wakifikiria kwamba huyu ni al-Husayn ibn Ali. Lakini alipewa pale aende akafanya mambo mawili. Jambo la kwanza athibitishe, nina je hili jambo al-Husayn ni kweli? Jambo la pili amtoe yule governor, yeye ndo awe governor. Kwa hivyo hakuenda straight kwa governor kupeleka barua. Alijifunga funga akaingia katika mji wa Kufa. Na Muslim ibn Aqil alipoona watu kwamba wameingia, aliandika barua kwa al-Husayn akimwambia nini? Njoo. Akamwambia njoo hapa, mambo ni mazuri, ni vile tulivyodhania, bali ni ziada. Sasa al-Husayn kule akafungwa safari kuja wapi? Kutoka Maka kuja Kufa. Na watu wanamsubiri al-Husayn kuingia al-Kufa. Akaingia Abdullah ibn Ziyad, amejifunga funga. Watu wakona huyu mtu si mtu wa hapa, wakafikiria yeye ni al-Husayn. Akipita akisema, wakimwambia assalamu alayka yabna binti Rasulillah. Salamu alaikum ewe mtoto wa binti wa mtume, kwa sababu al-Husayn mamake ni Fatima binti Rasulillah, babake ni Ali ibn Abi Talib. Sasa Abdullah ibn Ziyad akajua kwamba haya yanayosemekana ni ukweli, kwamba watu wanamsubiri nani? Al-Husayn. Akaenda mpaka kwa governor ofisi yake, akampatia barua akamwambia wewe toka, mimi ndo governor sasa. Na aliingia akiona watu 17 peke yake, hakuingia na jeshi. Abdullah ibn Ziyad akawa ni mwenye kutaka kujua huyo al-Husayn yuko Makkah. Nani yuko hapa mwenye kuendesha hii operations? Lazima kuna mtu. Abdullah ibn Ziyad akawa ni mwenye kumtafuta Muslim ibn Aqil, lakini hajui yuko wapi na yuko na nani. Ubaidillah ibn Ziyad akataka kujua ni nani mwenye kupeleka mambo katika mji wa Kufa, na ni nani mwenye kufanya hii harakati
ya watu kumpatia bai'a al-Husayn na al-Husayn hayuko. Akatumia hila, akachagua mmoja katika watumwa wake waliokuwa wakimfanyia kazi, wakamchagua yeye awe ni mwenye kuchukua pesa na kujifanya kwamba ametoka Sham, na yeye yumsupport al-Husayn wala hamsupport Yazid. Akajifanya ameingia mjini na ana pesa za dhahabu. Alipofika akasema, sisi tumetoka Sham na niko na amana hii mali ya watu wa Sham. Tunataka kumchagua kiongozi. Na sisi hatumtaki Yazid. Kiongozi bora tumemwona ni al-Husayn. Kwa hilo nataka kumfikishia hii amana na nitoe bai'a. Akapelekwa mpaka kwa yule ambaye aliyekuwa akimsimamia Muslim ibn Aqil, akimweka kwake. Maashara al-Muslimin, ilikuwa ni Hani ibn Urwa ndo alikuwa akisimamia operations katika yale ambayo yakifanyika katika mji wa Al-Kufa, na yeye ndo alikuwa akimwangalia Muslim ibn Aqil. Yule akapelekwa mpaka kwa Hani ibn Urwa. Hani ibn Urwa akazichukua zile pesa na kumpelekea Muslim ibn Aqil, lakini hakujua kwamba ilikuwa ni mtego. Na shida iko hapa. Hani ibn Urwa alikuwa akidhihirisha kwamba yeye yuko pamoja na Yazid, akienda kwa governor, lakini kwa chini chini alikuwa yuko pamoja na al-Husayn. Sasa hii ikawa ni sadma, ikawa ni shock kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Akamwalika, kisha akamwambia, wewe mtoe Muslim ibn Aqil. Akamwambia, mimi sijui wasema nini. Akamwambia, hujui sio? Akamuita yule mfanyakazi wake, akamwambia, huyu sio alikupatia pesa? Sasa hapo siri kafichuka. Akasema, simtoi Muslim ibn Aqil. Na Abdu Ubaidillah ibn Ziyad, kama mwakumbuka, tumesema ya kwamba aliingia mji wa Kufa akiwa na watu 17 peke yake. Akachukua upanga na kumshtua nao na kumkata mpaka damu ya Abdullah Han ibn Urwa ikaanza kumwaika. Familia na kabila ya Han ibn Urwa waliposikia hivyo, wakaja mpaka wakazunguka kasr, ile nyumba ya governor wa Al-Kufa. Ubaidillah ibn Ziyad yuko na watu 17, haizi kupambana na kabila nzima. Akasema, mimi sitaki kumudhi wala nini, ilikuwa nataka tu information kwake, lakini sina dhamira mbaya. Akatumia siasa na mali mpaka watu wakaenda zao, wala hakumdhuru tena Han ibn Urwa, lakini alimwambia, kaa, usitoke nje, amri. Muslim ibn Aqil alipopata hiyo habari ya kwamba Han ibn Urwa ana shida na ameshikika katika kasri hiyo, akawaita wale ambao, akatuma salamu kwa wale watu 12,000 waliotoa bai'a kwa al-Husayn. Akawaambia, twendeni, njooni tumtetee Han ibn Urwa na tumnusuru, kwa sababu yeye ndo aliyetukaribisha katika mji wa Al-Kufa, na yeye ndo atakayempokea al-Husayn ana atakapokuja Kufa, na al-Husayn nishamtumia salamu, yuko njiani yuaja. Kwa hivyo twendeni. Sasa watu 12,000 wakakuja watu 4,000 peke yake. Hao watu 4,000, Abdullah ibn Ziyad naye akatumia siasa, akawa ni mwenye kutumia mali na kutumia watu, na saa zingine kuwatishia kwa kuambia, sikizeni, nyinyi mkinigusa, jeshi iliyokuwa Sham itakuja na itawafagia na kuwamaliza nyote. Saa zingine akiwapatia mali wale viongozi wa kabila, saa zingine kutumia wazazi, amwambie, mzee, nenda kachukue vijana wako pale, kwa sababu watakufa, utakosa mtoto. Baba yuakuja shika watoto wake, ambie, sikizeni, aliyo mambo al-Husayn tuachane naye, twendeni, yuawatoa. Akuja mama aona watoto, akamwambia, hamna radhi zangu, twendeni. From 4,000 mchana waliokuwa pamoja na al-Husayn walikuwa 12,000.
Walipoitwa wakakuja 4000, 4000. Haikufika jioni, kutoka 4000 wakabakia watu wangapi? Who can guess? 70 people. Wakabakia watu 70. Ilipofika jioni, si watu 70. Ilipoingia giza maghrib, wakapungua wakawa 30. Giza ilipotanda, wakapungua wakawa 10. From 12,000 to 4,000 to 70 to 30 to 10 people. Haikufika asubuhi, ila Musa ibn Aqil ameachwa peke yake. Iko wapi ile bai'a waliompatia? Walivunja ahadi. Na tayari Musa ibn Aqil ashatumana salamu. Musa ibn Aqil, kwa sababu ya wakati nitarukaruka, Musa ibn Aqil akashikwa. Siwezi kueleza details alishikwa vipi, lakini kwa sababu ya wakati akashikwa, akauawa. Lakini kabla kufa alikuwa naombi, asema, I only have one request, munikubalie niandike barua kwa Al-Hussein. Kambia, na mtu anayekufa akiwa na request yake ikiwa mwamua, huwa last request hupatiwa. Hata wale ambao wanauawa katika jela au katika nchi hizi ambazo labda watu wanapouawa wana last meal request. Ile last meal, ile chakula anayetaka kabla kufa, kupigwa electrocuted kwa kiti au anything, au kukata kichwa, yuapewa. Alhasil, akaambia sawa, akaandika barua kumwelekezea Al-Hussein. Akamwambia, inna ahla al-Kufa kadhabuni wa kadhabuk wa laysa lilkadhibi ra'i farji'. Akaambia, sikiza, watu wa Kufa wamenidanganya na tayari washakudanganya, na mtu mwongo maneno yake huwezi kuyachukua. Kwa sababu katika dunia you can deal with everyone except a liar. Mtu mwongo, cause chochote inatoka katika mdomo wake hujui ni ukweli ni uongo. Akaambia, walaysa lilkadhibi ra'i. Akatumana na akauawa. Ubaidillah ibn Ziyad akamua Muslim ibn Aqil. Al-Hussein alikuwa kitoka Maka, alitoka na familia yake, watoto wake, na watoto wa ndugu yake Al-Hasan ambaye alimtangulia Kufa, kadhalika watoto wa Musa ibn Aqil na wengine. Watu wakamzuia, akamwambia usiende. Katika watu ambao walimzuia ni Muhammad ibn al-Hanafiya. Muhammad ibn al-Hanafiya ni ndugu yake Al-Hussein, na ni mtoto Ali ibn Abi Talib, lakini mama yake ni tofauti kutoka kabila al-Hanafiya. Akamwambia, ndugu yangu usiende, watu wa Kufa wajua vile walivyomfanya baba yetu na ndugu yetu, kwa hivyo don't go. Akaja Ibn Abbas, akaja Ibn Zubair akamzuia, akakataa. Ibn Abbas kutoka Madina ashasikia kwamba Al-Hussein ashatoka Maka, akakata njia kutoka Madina akaenda naye kule mbele mbele. Akamwambia rudi, akakataa. Abdullah Ibn Umar akamwambia rudi, akakataa. Sasa kule alipopata salamu, Al-Hussein akaanza kutuma watu watumwa kwenda kumrudishia information. Alipofika yule mtumwa akashikwa, akauawa. Akamtuma wa pili kupeleka kwenda kuangalia, kwa sababu yeye yuwakuja, yuelekea Al-Kufa, yuwakaribia, lakini yotuma mtu aenda akapeleke salamu kwamba imebakia siku kadhaa tufike. Alipofika mtu wa pili akauawa, lakini kabla kuuawa alitangaza kwa sauti ya juu, akasema, jamaa, Al-Hussein yuko njiani. Sasa siri katoka kabla kuuawa, akauawa naye. Sasa yule ambaye alipewa barua ile alikuwa akijulikana kwa jina Al-Ash'ath. Barua ya Musa ibn Aqil kumpatia nani? Al-Hussein, kumwambia hawa watu si watu wa sawa, wamevunja ahadi, usije. Al-Ash'ath alipopata habari hiyo, na alikuwa ni askari wa Ubaidillah ibn Ziyad, alikuwa mkubwa wa jeshi, akatumana ile barua kwa nani? Kwa Al-Hussein. Sasa Al-Hussein alipopata ile barua na amekaribia mji wa Kufa, na Ubaidillah ibn Ziyad akatuma salamu akasema,
mimi sitawezana kupambana na al-Hussein, nitumieni jeshi. Sasa kulikuwa na jeshi karibu na Iraq, walikuwa kienda kupambana na Waturki. Wakapewa amri, nyinyi msiende kupambana na Waturki, nendeni katika mji wa Kufa. Na aliyekuwa kiongoza ni Umar ibn Sa'd ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu, babake ni sahabi Sa'd ibn Waqas. Jeshi watu 4,000. Sasa njiani akuja kupambana al-Hussein ibn Ali, yapata ile barua. Akifungua aona kwamba watu wa Kufa wamebadilika. Akaamua kurudi nyuma. Lakini waliokuwa wamemzunguka wakamshawishi. Wengine wakamtia moyo, wengine wakawa na hasira. Katika wale ambao walimtia moyo wakamwambia, watu wa Kufa wamevunja ahadi kwa sababu Muslim ni aqil, lakini wewe ni mjukuu wa Mtume, hawezi kukufanya hivyo. Na kwa upande mwingine wakawa ni wenye kumtia hofu kwa kusema Muslim ni aqil, watoto wake wamekuja, asema vipi baba yetu ameuawa hivi, twende tukalipize kisasi kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Hali hivyo mwisho wakaamua kwenda. Sasa wanapokaribia Kufa katika mji wa Karbala, akauliza mji gani huu, akamwambia Karbala, akasema karbun wa bala. Pale akapambana na jeshi lile, jeshi ya watu 4,000 chini ya uongozi wa Umar ibn Saad ibn Waqas. Alipoona ile jeshi akaona kwamba hakuna kufika al-Kufa, wakaamua kurudi. Umar ibn Saad ibn Abi Waqas, babake ni sahabi, akamuuliza wataka nini. Ambe madamu hapa hakuna mwelekeo na hatuwezi kuingia al-Kufa, na Karbala na Kufa zimekaribiana, ni kama mji mdogo karibia na ku al-Kufa. Akasema madamu imekuwa hali ni hiyo, mimi unipatie request moja katika haya mambo matatu. Ima madamu hatuwezi kupigana na jeshi watu 4,000, ima jambo la kwanza muniruhusu nirudi pale nilipotoka. Alikuwa ametoka wapi? Alikuwa ametoka wapi? Makka. Jambo la pili akasema haiwezekani, basi wacha niende Sham nikapambane na nikamuone Yazid ibn Muawiya, tuzungumze moja kwa moja kwa uso. Haiwezekani, khiari ya tatu, muniache. Hamutaki nirudi Makka nilipotoka, hamutaki niende Sham kumuona Yazid, basi khiari ya tatu muniache. Mimi niende katika thughurul muslimin, nikajiunge na jeshi wanaopigana na wasiokuwa Waislamu, ili nikufe shahid fi sabilillah. Umar ibn Sa'd ibn Abi Waqas akaona hii ni kitu maqul. Akarudi akatuma salamu kwa governor ambaye ni huyu mujrim Ubaidillah ibn Ziyad. Ubaidillah ibn Ziyad akamwambia haiwezekani. Mambo mawili. Yaje hapa Kufa anipe mkono na aseme mkubali Yazid kwa kiongozi, la sivyo tutamua pale alipo. Akamtuma mmoja hujulikana kama Shamr, akatena akampatia mali. Make sure ni moja katika haya mambo mawili. Walipofika hiyo sehemu, na Umar ibn Sa'd ibn Waqas akaona kwamba wako vile, wakaamua wakasema hapa hakuna kumlazimisha. Wengine wakasema la, tutamlazimisha. Sasa ikatokezea khilaf katika jeshi ya watu 4,000, wakisikia dhiki, huu ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakatoka kutoka jeshi, wakaungana na Al-Hasan ibn Ali na familia yake, wakamzunguka, wakamlinda, wakasema hamwezi kumfikia yeye mpaka mupitie kwetu. Sasa wale walipoona kwamba hawa wanajeshi wenzetu wameturuka, wakaanza kupigana hapo kwa hapo. Na ilikuwa tarehe 10 siku ya Muharram, ambayo ndio siku ya Ashura.